That love of God will continue in us. Itawahifadhi mioyoni mwenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Na nia zenu, noe nia, nia. Nia. Will. Yes, pray the name of the Lord. Na hiyo mapenzi ya moyo wenu. Itazidi kukamilikika katika Kristo Yesu. Wakati dada Jacob alikubali vestuishono, ongezako, paid man to move. Na malaika anamwambia ninaenda. Ninaenda. Lazima niende. Jacob anamwambia hapana, usiende hapana, usiende. It is your decision to declare that this pain, hili jambo ambalo liko na ushuku kwangu, mimi sitaliweka tena, nitaliondoa. Ili niende jina mpya. As long as you remain in that pain, God cannot release his grace for whatever you need, for whatever you want to do, wherever you want to reach. God cannot release the grace. Where grace cannot work, there is a lot of pain. When you allow the pain to go, the grace will be released. What happens? Grace will allow forgiveness. Hallelujah. Amen. Grace will allow forgiveness. Wakati neema inapata kushuku miodoka, watu wanasemeananga. Hallelujah. Hao kiyake tuuza kiko meniita nini? Wanasemeana watu wawiri. Hanyo mwabu inapanya nini? When the grace is there. When the grace comes, it gets pain, it's still working. That back, back. Pray the name of the Lord. Kama vile kuna piga mpira. Ukivokesha mpira, chini unapanya nini? Kama hanyo mpuresha. Inakuwa mahalo. Amen. Wakati mtu anakuja wafanye jambo na mtu ambaye ako na ushuku kwako, haiwezi kufanyika kwa sababu mimi niko na ushuku na wewe uko na ushuku. I'm not talking about nikiwa ndani ya shondo ninaongea nikiwa ndani ya madhabahu. Watu wasiposemeana na grace ya Mungu ikuje, ushuku huu ni mkali. Unaokoka, unasujizana mabaya yetu. Forgive because you have been forgiven and the grace will work. Men are not tolerant the disciples of Jesus Christ. Leave the pain and go ahead. Move on. Have you to move on? Move on. Move on. Moriza, are you still feeling pain? You are free to live. You are free to trust. You are free to love again. Una hakika ya kupenda mtu aliyekuumiza. Una hakika ya kukaa na kuamini Mungu. Palipo ushuku uliofanyiwa, una uhakika ya kupenda Mungu zaidi. See, from today, let us put away the pain. Tuamue ya kwamba, washa grace ya Mungu ikuja juu yangu. Grace ikuja juu yangu. Inaondoa mambo yote ambayo shetani angeweka katikati yako na ndugu yako na dada yako. Na ikianza hapo, safari inakuwa rahisi ya kufanya kazi ya Mungu. Are you ready to leave that pain? Are you ready to leave that bitterness? Are you ready to treat your brothers and sisters without a history? Tayarisha kutuza ndugu yako na dada yako tusipo kuangalia historia. Mungu akimalizana. When your circle goes very quickly, hiyo msukuko wa uchungu ukiisha haraka. Hiyo unaona watu wanatendewa hii, wanaondoka wanatendewa ingine, ile msukuko wa uchungu unaisha haraka. But the Bible says, when the morning will come, and when God does that, unajua ya kwamba tukimalizana na ushuru ile ambayo tumebeba kutoka huko, we have a new nature, we have a new walk with God, we have a new future. Remember, God of Jacob is still our God.